changamoto zilizopo katika halmashauri ya Buchosa, tuna changamoto ya wananchi wetu kuingiliwa na wanyama wakali kama kiboko. Sasa kilio hiki mwakilishi wetu mbunge alikipeleka jimbo na bungeni, na serikali ina imani kabisa ilituma tume, iliunda tume ya kuja kuchunguza na kubaini maeneo mbalimbali ambayo wananchi wanaoishi kando kando ya ziwa wanatumia maji. Sasa kipindi wanapokuja kuteka maji au katika kuoga wanakutana na wanyama wakali. Kwa hiyo idara ya maliasili iliamua sasa kutekeleza yale mapendekezo ya kamati yaliyorudishwa, kuanza kutekeleza kupambana na hali halisi ili wananchi wetu wawe ni salama. Vifo ni vingi, vimekuwa ni vingi kila mahala. Unakutana na kwamba wananchi wetu wanaliwa na mamba. Kwa hiyo wako wananchi wamezika wananchi wengi. Sasa kutokana na hiyo sisi kama chama ambacho ndio chenye dhamana ya kuiongoza serikali, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba kuhakikisha hali ya usalama wa wananchi wetu. Kama alivyosema kiongozi askari wa TAWA kwamba wamefanya utafiti maeneo mbalimbali. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tunavyo vyombo vya habari vizuri vile, tukapata taarifa walibaini maeneo mangapi, ili tuone hii kasi inayotekelezwa na serikali iko sawasawa au kuna haja ya kuongeza nguvu. Lengo la kufika hapa la pili, ziara yetu inabaini mambo matatu. La kwanza ni kuhakikisha kwamba kupitia kuangalia thamani ya fedha ya mradi. La pili ni ushirikishwaji wa jamii kwenye eneo husika mahali ambapo upo mradi. Wa tatu, taratibu za manunuzi kuona kama zimefuatwa. Sasa kwenye mradi huu necha yake ni tofauti. Ninaufahamu vizuri mimi kama kiongozi mkuu wa chama namna ulivyotekelezwa. Kimsingi watekelezaji wa mradi huu hawapo hapa. Kwa hiyo swala la thamani ya fedha iliyotumika na kama ni sahihi, si swala ambalo tunaweza tukalipata hapa. Sisi tumekuja kama kamati ya siasa. La kwanza ni kujifunza ili tuwe na uelewa wa pamoja. Tunapoenda kuishauri serikali, tushauri kitu ambacho kinafahamika. Lakini la pili ni kuchukua mawazo ya wananchi wanaoishi kwenye maeneo haya. Kuliko kuwa tunayasikia tu kwenye matukio, tunaenda tunazika, halafu hatupati fursa ya kukaa na wananchi. Sasa tumekuja hapa rasmi kuja kuzungumza na wananchi. Na kwa sababu tunaye diwani ambaye ni mwakilishi wa wananchi, tunao uongozi ambao kuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji hapa. Tuna uongozi wa chama, tunaye mwakilishi wa mbunge, lakini tunao na wananchi wa kawaida. Naitwa afisa nyamapori msaidizi daraja la pili Mohamed Mkopo, natokea mamlaka ya usimamizi wa nyamapori Tanzania. Kumekuwa na changamoto nyingi sana, kumekuwa na vifo vinatokea. Ukiangalia mikakati ya serikali ni pamoja na kulipa kifuta kinaitwa kifuta jasho na kifuta machozi kwa wale watu wote ambao wanakuwa wamepata madhara kutokana labda kuharibiwa mashamba, lakini watu wengine kujeruhiwa, kwa maana unakuta labda mtu amekatwa mkono au vifo wapendo wetu kuondoka. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha uliopita 2021-2022 halmashauri ya Buchosa ililetewa milioni 13,450. Watu 61 walilipwa hizi fedha. 50 na kwa maana ya watu 7 walikuwa ni ambao walipata madhara ya kusababishwa vifo na mamba, lakini hao watu wengine ni uharibifu wa mashamba. Hiyo ndo hatua ambayo sasa hivi huu mradi uko kwenye hatua ya maangalizo. Lakini pia kuna hatua ambayo itafuata sasa, ni ya kuweka mabango pamoja na kukabidhi mradi. Kwa hiyo kimsingi mradi huu bado haujakamilika. Kwa taarifa, kwa kuwa nasema labda tuamini kwa vile, lakini tunaomba ikiwezekana hata kama mradi huu utashindikana kuongezwa, basi haya maji yavunwe
kila mji uwe mradi tutumie maji kwenye mji zetu ili kuokoa maisha kwa ujumla. Lakini kama vizimba vinapelea, susa ni hapa sasa kizimba ni kimoja. Huko Mwibale kuna mji na huko ndiko kuna mamba. Waliokuja wataalamu kuangalia wasema kuna mamba jike anazaa sana yule mamba na waliona mayai yake. Sasa hayo maeneo hayana kizimba na watu wako huko na wavuvi ni wengi wanaoga na ndio wanakamatwa. Afadhali sisi wakina mama tukamate sana mama tunaenda kuchota na tahadhari, lakini wakina baba wanavua furu, wanatafuta mboga, wanakamatwa na wamesha kufa wengi sana. Jiografia eneo letu hili ni pana sana na ni kubwa ndani ya halmashauri ya Buchosa. Na bado ina wakazi wengi sana na kuna changamoto kubwa ya mamba ni wengi mazingira haya. Kiangalia jiografia kubwa kwamba mazingira ya halmashauri ya Buchosa, mazingira haya ndio yamekuwa sasa ni mazalio makubwa ya mamba. Kwa sababu ukiangalia pembeni kule kuna machaka mengi sana ambao mamba anaweza kujihifadhi baada ya ziwa kuongezeka. Sasa kumekuwa na mazalio mengi sana. Na mmoja wapo mamba. Zaidi ya watu kama 6 wameshaliwa. Kwa hiyo changamoto ipo kubwa sana. Pamoja kwamba na mradi huu tumeupokea na tukujua changamoto, lakini wameupokea vizuri wananchi. Kwa nini wameupokea mashuhuri mwenyekiti? Mradi huu wameupokea kwa sababu sasa hivi ambayo ni sehemu ya kuchochea maji wananchi wetu. Ambayo sasa viongozi wanapoelekeza kwamba angalau tuende pale kuepukana changamoto zilizoko hapo. Na sasa mamba. Mamba. Juzi hapa mheshimiwa mwenyekiti akumbuka mamba mikoa. Taarifa tunazo. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba endapo watahubolesha zaidi na zaidi na tukatoa elimu kwa wananchi wetu wakata hii abria yake pamoja na kijiji chetu cha Kanyara, nafikiri wananchi sasa athari itapungua kidogo, sababu tayari mradi umeshaingia. Kinachotakiwa ni elimu tu kwa wananchi, elimu. Mradi umekuja kwa ajili gani? Mradi umekuja kwa hii na hii na hii na hii. Alafu mwananchi akielewa na mambo yatakuwa mazuri. Asante sana.